mtu maisha yake inuke. Asante sana, Mungu awabariki. Watu wa Rongai hamjambo. Simesikia pande ile watu ni kuhama wanaha. Nyinyi mtakaa Kenya kwanza ama ni kuhama? Ni Kenya kwanza, si ndio? Tarehe 9 mwezi wa 8 wale wamebaki watahama wote, waseme rais wa Kenya ni William Samoei. Ati rais wa Kenya ni nani? Na deputy president wake anaitwa nani? Ati atako atia. Munaona kama huyu William Ruto akishika mkono moja wheelbarrow, Rigathi Gachagua ashike hiyo mkono ingine, Musalia Mudavadi anaweta na Duale washike mtu ya kitendawili wawekelee kwa wheelbarrow. Na mimi ni kijana wa mkono ya kuweka mguu grease, na nyinyi mtatusaidia tusukume wheelbarrow mpaka Bondo. Tusukume mpaka wapi? Tusukume mpaka wapi? Asanteni. Niko na ndugu yetu Adam Kawale. Ya. Watu wa Rongai hamjambo. Asalamu.